ni jambo kubwa la kihistoria ambalo linafanyika ndani ya jiji la Mbeya. Nazungumzia tuzo kubwa kabisa, tuzo za Tulia Trust Journalism Awards 2022-2023. Ni moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana. Hapa tu katika sehemu nzuri kabisa ambapo tutapata mahojiano na viongozi mbalimbali kufurahi kwa pamoja. Lakini pia niko na moja ya kiongozi mkubwa, atajitambulisha mwenyewe na wadhifa wake. Mzee, karibu sana kwenye shughuli ya leo. Asante sana, asante sana. Ndio, kwa mjini fulani. Nilikuwa kuwa pamoja na wewe, mimi naitwa Adam Andrew Makatumbula. Mimi ndio mwenyekiti wa Friends of Dr. Tulia Mbeya. Ndio. Nimekuwepo hapa mahali si bure, bali ni furaha tu ya kipekee kwa ajili ya Tulia Trust Journalism Award. Taasisi imekuwa imetoa kipaumbele kwa wanahabari. No. Unategemea kuona nini ambayo kwa wanahabari ambayo wayafanye kipindi ambapo tunapata hizi hapa tuzo? Unajua, na kwa sababu tunazungumzia juu ya Tulia, ninaamini kabisa waandishi wa habari watakachokifanya zaidi ni kutangaza habari za maendeleo ambayo kijana wetu, mama yetu, mbunge wetu anayafanya katika eneo hili la Mbeya na Tanzania kwa jumla. Tulia juu. Yes, Tulia juu. Hallelujah. Asante sana. Amen. Mwani mmoja viongozi ambao tuko nao leo ndani huko, tunaendelea kuenjoy vizuri kabisa kupitia hizi tuzo ambazo ni za kwanza na ni msimu wa kwanza. Naamini kabisa mambo yatakuwa ni mazuri. Lakini vile vile niko na mmoja wa waandishi wakubwa ndani ya Mbeya, lakini vile vile ni MC mkubwa ndani ya Mbeya. Wanamuita Shebi Shaban. Bwana, mambo vipi? Bwana, niko vizuri. Mambo vipi? Safari. Bwana, shwari kabisa. Kama kawa. Mwandishi mkubwa wewe, huko ni tuzo hizi. Bwana, of course ni jambo kubwa sana ambalo limefanywa na mheshimiwa mbunge la kupitia taasisi yake ya Tulia Trust. Unajua tunakwenda kuandika historia Mbeya. Ni kitu hiki kijaje kutokea. Unajua kwenye umahiri wa uandishi wa habari, hapa tunakwenda kupima kazi namna gani ambavyo zinakuwa zinafanyika. Kiukweli ni jambo kubwa, ni jambo zuri. Mimi naamini kwamba kila aliyejipanga basi atakwenda kwenye kwezi tuzo, na imekuwa ni faraja kuanza mwaka na tunakwenda kuandika historia kupitia Tulia Trust Journalism Awards. Unaambia nini sasa? Iringa, Dodoma, inawezekana hizi ni tuzo kubwa Tanzania kuliko tuzo nyingine zote zinafanyika za Tulia Trust. Of course ni tuzo kubwa ambazo zinafanyika kwa mara ya kwanza na zinakwenda kufungua fursa pia kwa waandishi wa habari kuona namna gani ambavyo kazi zinakuwa zinafanyika. Unajua sio unafanya kazi, lazima tupime ubora kwamba ipi bora zaidi ya mwenzio. Unajua ile, kwa mimi naamini kwamba yule aliyejipanga basi anakwenda kwenye kuwa tuzo. Hatuna wasiwasi. Naona. Hatuna wasiwasi. Na mwisho umependeza baba. Asante sana baba. Kawaida yako. Kawaida. Eh, bwana, Tulia Trust tunasema Mbeya nipaumbie. Tuendelea kutamba vizuri kabisa baba.